Kazi unafanya kwa konye wake kubani nini? Nimefanya research na maitho ya durumeni nikaona watu wamejiconfuse. Wanaleta maidi kwa nyumba ambao wako heartbroken. Wanaenda wanashukua watoto wao, wanakuwa boyfriend, wanawadhuru vibaya. Wengine wanashukua watu ambao hata hawana future, wananyanganywa mabwana. Kwa hivyo nikaona washa niende kanisani nikute tusichana ambapo tumeokoka tufajin ili nianze kutuuza. Unauza wasichana? Nikuwa. Unauza wasichana kwa minajili yani kwa manyumba yani wakue boss. Ah, wewe una bureau ya house girls. Tueleze mnamo tarehe 28 mwezi wa September mwaka uliopita ni kitu gani kilitendeka? Hiyo siku nakwambia ilikuja na ghadha gurba. Ehe. Sasa nilikuwa nimeota actually. Nikalala nikaona watu wamenifamia. Na watu walikuwa na bunduki. Lakini wakati walikuwa wanaenda kunidusu nikaamuka. Unaona? Lakini sikuweza kuinterview ile mambo ya kiroho ya kwamba nilikuwa naonyeshwa kitu kibaya kitahanyika. Kitu gani kitendeka? Sasa venye kulikusha, mimi nikaenda kawaida. Nilikuwa nimeabiriwa tu pesa na mdosi mwingine ambaye alikuwa anataka msichana, nikampelekea. Yes. Akanipatia tips mzuri sana. Mm-hmm. Nikarudi pale kwa kakioski kago kabiro. Endelea. Kwa hivyo hivyo nimekaa hivyo nimetulia gehora jaro nguo nikasikia simu. Ati? Kuhura jaro, kuridhia jaro, yani ni ile kudhimira, ile kukaa gedha, yani uko hifo hifo unakoja upewe makontrakt. Oh, umerelax. Yes. Iyo ndio ku? Iyo ndio kuridhia jaro. Aha. Jaro. Ukiridhia jaro, ni kitu gani kilifanyika? Huyu msichana anaitwa, huyu anaitwa Mirka. Di alinipigia simu. Akaniambia we tri ye niki we dira iwa niwa dhama. Mimi nikamwambia ai ati nini? Kwa sababu naona vitu zikiletwa zikitolewa. Mwende kidogo. Alikuambia vitu vilikuwa vinatolewa kwa nyumba yako na wewe mwenyewe saa hiyo ulikuwa uko kazini. Na dhimera jana. Endelea waka. Nikaona sasa hapo ndipo nikapadisha muli. Mm-hmm. Nikamuliza nani wanatoa na mimi hata sina habari. Kaniambia wewe huku kumekudhuka. Mimi ndio huyo nyau nyau nyururu hadi kwangu pap. Kwa dawasha nikwambia nikakuta nyumba yako ni kifeli. Kupata nyumba ni? Kifeli hakuna kitu imetolewa pru kila kitu. Kisha? Sasa nikaona hapa mambo yamedhuka. Uh-huh. The only way to do is to call my rafa. My only one lip. Ndio. Yeye anaitwa Ras. Eka yeye abo. Eka yeye. Abo. Yeye ndiye musician. Mimi sitembeagi na watu garagari ya huku. Bwana wako anaitwa Eka yeye abo. Abo. Ras Eka yeye abo. Yes. Nikampigia. Mhm. Nimuligira. Alafu unajua sasa ukimpigia kuna kasikiza kana kuaga hapo. Juu ni rapa. Anasema, "Sasa one mwega adira donyoni ako kama ligo na sokerera yakoko. Yo susu. Ukauga haha." Akakonya. Hapa ni kutini. Ni hoti. Si kanisani. Lakini hiyo jina ya igoti, mbona mnaita koti? Koti ni ya baridi. Mahakama. Oh, mahakama. Kwa...